Angel. Yeah? Eh. Okay. Sawa. Baba wangu kutembea kwingi ni kuona mengi. Mwana wa Yesu aliruka chura. Ni Mungu kusukia cha kabo nali no kenda ni wabo na wewe nina kuma kuma. Anano kuja hapo bali afya senda mwi rambo ya Nairobi abandi ana nene de muso ni balanga bali baby police oinoka muso reri omunyinda afunie kama chimbe kacha cha chewebi. Che webi. Baso mi. Nende bantu bafa urakulya. Yes. Mwamu kachaka tawo. Sime sana. Na kuomisi ya kabu nguka nanara. Wapo nilirambu. Unilirambu li ndambu. Dora. Inyi bantu mwa. Chiba renkara. The capital city of the world. The capital city of the world. Tiba nyi yin. Eh. Yes. Karibu mami kawa decret. Oriyo muno ba. Yuko sinafra jisana kuche kukenda kumarobi muno. Karibu ba. Na habo ni yani ni etola andi dike kwa sa chimpofi. Ano na kono huko rose mpofi. Eh mpofi. Yani na ule bali mpukusu ametoka nyumbani akifika huko ali afya sena. Yoni afya sena. Manage on top hunga. Hunga ika mso. On top roof. Top roof hunga ina kuke na nana. Eh. Wana kutagia kufana. Eyo kachado. Yeah, Sindeke chaje la busa. Indeko ngula sabu anana. Ogos ngali temporal. Temporal. Oh kukwe no kwako. Mm. Ni tembo zo kumusikiti tawas. Kaza tembo zo kumusikiti tawas. Bali me. Ba Kenya pa we isi. Kenya pa. E no sayo tukora kuli enti no kare yese ndo kwa kaza. Yosi Kenya pa. E no sayo Kenya pa ni. Onake ya isi si. Ya isi si kwa ina. Yes. We e wai. Oh, Town here for an empof. Empof, son. Yeah.